Majina ni Irene Martha Wakesho Mjomba, kutoka Taita Taveta County, Mwatate Ward. Na ni mama wa watoto watatu na mme mmoja, kwa sababu sasa kuna wengine wanaolewa na wa mama wenzao. Wangu ni mwanamme kamili na nashukuru Mungu. Na tumekaa miaka zaidi ya 21. Nashukuru ni kwa neema tu. Kwa sababu tukiangalia mambo siku hizi vile yanaenda, wengi walishindwa na hii safari. Lakini mimi bado na kaza mwendo. Ni mwalimu wa jamii wa miaka nyingi. Nimetoka pia kwa sauti ya wanawake kama secretary Mwatate chapter. Na mambo mengi wanafanya kujitolea. Na ile napenda zaidi ni nahubiri kupitia uimbaji. Kwa hivyo ni mwimbaji wa nyimbo za injili ambazo zimehudumia wengi. Zingine zimeziimba za lugha ya kikwetu ambaye ni Kitaita, na zingine ni Kiswahili, na bado ninaendelea, sijakufa moyo. Kwa hivyo mimi ni mama na najivunia kuwa mama. Na kuna kitu wanajiuliza eh? Na watu wengi wameniuliza sana. Umuhimu wa matiti kwa mwanamke huwa ni nini? Apart from kunyonywa. Wewe ni mwanamke, umeishi miaka mingi kwa ndoa yako na umekuwa na wanawake wenzako. Umuhimu hasa wa matiti kwa mapenzi huwa ni nini? Sina, inaleta hisia ya haraka. Kivipi? And that's why inaitwa ni private. Unaona tuna feature. Maana hii ni mali ya mwenyewe. Ni mali ya private. Ni mali ya mwenyewe. Kwa hivyo kwa mapenzi inaongezea radha yote matiti? Ya, inaongezea. Sababu watu wanazoea matiti ni ya kunyonywa. Hapana. Mama akiza. Hata mwanamume anaruhusiwa kunyonya. Ni mwili wake. Anaruhusiwa kunyonya kupandisha ile hisia. Na nyinyi kama kina mama mkifanywa hivyo, hiyo matiti nini? How do you feel? Mnasikia gaje? We feel happy. Yeah, we feel happy. Unasikia tu. Unaona wengine hata mwingine akiguswa. So same mwingine, mimi ni mama na ileo. Sometimes that approach inakuleta haraka. Inakuleta haraka. Wapi? Na isinakuleta haraka kwa hicho kitendo cha cha ngono. Na okay, wengi pia wameuliza umuhimu wake ni huo peke yake, kuna kunyonywa na kuna hiyo. Kuna umuhimu pia wa kuguswa? Hata kuguswa. Maana tuweza gusa. Waweza gusa ndo unaona mara fida. Hata ukigusa mwanamke titi tu hata kama ni kwa nguo, tayari unataka na kushtakiwa. Tunaiita GBV, umemdhulumu tayari. Hata kama hukutaka maybe umepita. Waweza kupandisha hisia na pia kwa nini uguse? Nani amekupa ruhusa? So hiyo ni kitu very sensitive. Kwa hivyo size za matiti pia humata, size za matiti? Sasa yategemea na mwanamume. Kuna wengine wanataka matiti madogo, kuna wengine makubwa, wengine size. Yategemea na mwanamume mwenyewe. Na wakati wa kuleta hizo hisia, size ya matiti humata kwa sababu wewe una matiti ndogo, mwingine kubwa, mwingine ndogo kabisa. It doesn't matter. As long as ni titi ni titi. But nimekuambia kila mtu ana choice yake. Like kuna mwanamume alifuata mwanamke kwa sababu ya matiti. So yeye hiyo ndio ilimpeleka zaidi. Waona? Kuna mwingine alipenda hips. You see? Kuna mwingine alipenda lips. Kuna mwingine alipenda macho. Kuna mwingine alipenda nywele. You see? Kuna mwingine alipenda tu vile mtu anaongea. Yes. You see? Kuna mwingine alipenda socialization. Unaona? Kuna mwingine alipenda tu kwa sababu mtu ni mhudumu. Unaelewa? Kuna mwingine alipenda mtu kwa sababu anajua ku biashara. Mwingine ideas. Mwingine kwa sababu ya kuketi na mtu kumu. Unajua kuna mtu kuketi naye. Unasikia tu mtu, huyu ndo anaanza kutupeleka shida zangu. So kila mtu ako na choice yake. As long as your choice ndio imekupeleka na ukimaintain ndio itadumu. Wewe personally kwa haya maisha ya mapenzi sisi ni watu wazima. Ukiguzwa wapi ndio unasikia vizuri, ni matiti ama ni wapi? Hiyo si same. Hiyo uwezi sema. Hiyo ni ya mwenyewe. Lakini kuna watu pia wapendi kuguzwa matiti vile unavyosema ziko sensitive na watu wanasikia kuguzwa wanapenda. Kuna watu pia wapendi kuguzwa? Sijui. Hujui? Mimi sijui. Kila mtu anajua mwenye na mwili wake. Sijui.
anampenda. Oh. Na kama apendi kuna mahali pake anapenda. Anapenda. Sasa yule ako naye ndo anamjua. Kwa sababu generally umesema ni very sensitive. Na pia ni vizuri yani unajua umuonyeshe mwenzako kwamba wapenda hivi na hivi. Kuwe na maelewano. Juu asipokugusa hapo unataka. Baadaye tena utazikona haja kufanya kitu. Kwa sababu ulikuwa unasema ni very sensitive matiti, yeah, watu wengi wanapenda kuguzwa. Na kwamba size haimati, bora ni titi. Yeah. Okay. Wewe niambie nikukulize, kwa nini unaweza kukuta mwanamume aliwa mwanamke akiwa na matiti makubwa, lakini baadaye tena anaanza kumwacha anafuata matiti ndogo. Mwingine aliwa mwingine matiti ndogo na alipendana sana baadaye anafuata la kubwa. So the size doesn't matter. Ni akili tu ya mtu na mawazo ya mtu na fikra. Hata hii kitu tuseme iko tofauti. Lakini kuna tofauti ni game how it is played. Yes. Kwa hivyo wale wanaondona dona huku na huku si tofauti wanatafuta. Wanatafuta nini? Mimi nimehoji mtu ambaye alifanya kafika mwisho. Nikamuliza akasema hata nikuja gundua ni ujinga tu. Ni ubatili. Sasa na the more you test, the more unaona acha nikatest pia yule. Acha nikatest huyu brown. Acha nikatest sijui mkisi. Acha sijui nini. Lakini baadaye utakuja kushangaa tu ameona taka. Ni hiyo kitu tu. Kwa hivyo matiti ni hivi. Lakini nyinyi niligundua pia kina mama kuna wale wapendi ako na matiti kubwa lakini hapendi. Mwingine ako na kidogo haoni hata anataka kubwa. Unafikiria pia kuna ni wakati vibaya. Ni vibaya na wengine waliojibadilisha hivyo walitumia pesa nyingi na kwa wagonjwa. Mimi nikiwa mshuhuda wa mama mwingine. Kaa vile Mungu alivyokuumba. Usiogope sasa. Maana Mungu alipokuumba alipokuumba alisema nimeumba mtu kwa mfano wangu. Unaona? That's why mimi semagi kuna mtu handsome, ama beautiful, ama grogu, ama nini. Mimi nikiona mtu naona sura ya Mungu. Kwa sababu alisema nimekuumba kwa sura yangu. Na alitumba, alichukua muda mrefu kutumba sisi kwa mikono yake. Kwa mikono yake. Na akamalizia akasema inapendeza. Ndio maana mimi hujivunia weusi wangu. Kwa hivyo ujisijikosoe. Siwezi enda kuchukua nini sijui ni bleach ya nini. Afanya nini? Na Mungu alisema inapendeza. Inapendeza. Na kama kuna watu mpaka sasa mimi ni mama na wananifuata wananitaka. Mpaka sasa. So inapendeza na weusi wangu. Mwingine na ubrown wake inapendeza na ubrown wake. You see? So ni Mungu mwenyewe akuweke vile ulivyo maana alisema inapendeza. Ukifanya uji bleach ufanye nini, uende ongeze matiti, uende ongeze matako, sijui ongeze nini. Unamkashifu Mungu. Na ipendezi ni chukizo. Kwa sababu Mungu anaona kuombe huyu aliona kuna kitu niliacha. Na uwezi jiumba. Unaona wenzetu wengine wamekuwa kitumia hizi dawa kunywa wabadilike rangi ni nini? Kitu kinaingia kinaenda kinaanza kansa kwa mwili. Kwa nini shida hizi zote unaacha watoto wako mayatimu? Kwa hivyo mtu akae na size yake, ni mrefu, ni kubwa, ni ndogo, ni size yako, ni vile uliumbwa. Yes. Okay. Fanya budget ya hizo vitu zote unanunua, ujibadilishe. Ingefanya maendeleo sana kwa jamii, kwa nyumba yako, kwa kaunti yako, kwa Kenya yako. Utakuwa umejiongezea max kwa Mungu na kwa wanadamu. Wakati hiyo pesa inaendea mjane, inaendea yatima. Kitu nitakachosema wamama tujitume. Sai mwanamume kuleta kila kitu tunawapea stress na wengine ndo wanaenda kwa mpango za kando, wanaenda wanapewa hela. Hela zingine unaletwa zimetoka kwa huyo mwanamke wa nje. Baadaye waletwa ugonjo. Tujitume, tulipewa mikono, tulipewa akili, tulipewa miguu. Mwanamume akileta unga, jaribu wewe ulete greens. Mwanamume akileta nyama, lete kitunguu. Ndio maana hata akienda, Mungu akimchukua kwa bahati mbaya, kuna kitu unaweza bado fanya watoto wako waendelee ku badala kuhanya hanya. Unakumbuka ukisema matiti size yako uikubali ni nini? Lakini kuna nasikia kuna wanaume wengine hukusaidia kunonesha matiti kwa sababu pengine alikuwa akiwa ni ndogo na hataki ndogo lakini anakupenda. Pengine anakusukuma inenepe, anapaka rangi, mwingine anaongeza dawa. Kuna wanaume namna hiyo. Wafanye nini? Wanajaribu kusaidia wanawake wao kunonesha. Kwa kutumia vitu. Nayo ni mbaya. Kwa nini mwanamke ukubali na alikupenda ukiwa na ndogo?
Eh, kwa nini ukubali? Maana hiyo kitu utakunywa ufanye nini itakuaffect wewe. Mwisho utaacha dunia, uache watoto wako shida, waletee mama mwingine wateseke. Just be yourself. Yes. Yes. Naam, asanti kwa mengi kuhusu mambo ya matiti na mambo ya mapenzi na mambo ya kila kitu. Tunashukuru kwa sababu umechangia mengi na unachangia mengi kwa jamii. Mtazamaji, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili na kama ulivyosikia matiti ni yako wewe mama. Either ni size gani ni Mungu alikuumba nayo na ukubali maumbile ya Mungu kwa sababu Mungu anasema inapendeza ulivyoumbwa mweusi mweupe. Hiyo ni shauri ya Mungu aliona hivyo.